Archbishop Wetu, His Grace, Archbishop Wangombe, the House of Clergy, the church leadership led by our chairman and our chair ladies, the leadership of the government led by our CS, the governor of Nyeri County, the elected members of parliament and senate, na washirika wote wa AIPCA, wale wa Gagarithi, na wale wametoka mahali ingine. God is good. And all the time, asante sana. Mimi singetaka kunena mambo mengi. Ya kwanza ni kushukuru mheshimiwa wetu, DMM, kwa kutualika hapa, ili tukuje kwa hafla hii, tushirikiane na Wakristo katika eneo hii. Tunapo kuja kwa kanisa, hatusahau kuwarudishia shukrani kwa ile kazi mzuri mlitufanyia sana sana kama sisi watu wa UDA. Tulikuwa tunakuja, tunaomba kura na mkatupatia na tukapata serikali ambayo inaongozwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto wakishirikiana na Deputy President Rigathi Gachagua. Kwa hivyo kwa niamba ya viongozi wetu wote tunawashukuru sana. Sasa sisi kama serikali mnaona tumeendelea vizuri, na saa hii ndio unaona mambo yetu, karibu kitoero yetu ndio ilikuwa inaiva, si ndio? Si mnaona hivyo? Serikali sasa imekuwa miaka mbili, sasa ndio pesa ya mabarabara inaanza kuingia. Sasa ndio pesa ya mahospitali unaona inaanza kulainika. Sasa ndio mambo ile mipango yote tuliwaahidi kama Kenya Kwanza, saa hii ndio inaanza kuingiana. Na sasa ndio pia umeona tumakelele kidogo kidogo pia imeanza. Na mimi ningetaka kusema nikiwa hapa Gagarithi, hiyo makelele hatujui ni ya kusaidia nani. Kwa sababu mimi kama mbunge wa Tetu, hiyo makelele najua haitaisaidia watu wa Tetu. Hiyo makelele ni ya kukwamisha barabara. Hiyo makelele ni ya kukwamisha pesa inayokuja kaunti. Hiyo makelele ni ya kukwamisha ile miradi na mipango ambao kama Kenya Kwanza tumepanga. Na hatutaki turudie ile makosa tuliona kwa ile serikali iliyoisha. Sisi kama watu wa Nyeri tulishawishiwa sana twende njia fulani. Si mnakumbuka? Na yule mtu alikuwa anatushawishi alikuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa. Lakini yeye mkasema mtakaa njia ya William Samoei Ruto na njia ya Rigathi Gachagua. Si tufuate hiyo njia? Tufuate hiyo njia ama tutoke? Sasa hiyo ndio njia ile tutafuata, na tunajua kuna watu wengine sasa wageni. Na kwanza hao watu hawakuwa hata watu wetu. Na sasa Saidio anafanya mipango. Na ningetaka kuambia viongozi wetu sana sana viongozi wa UDA, musiingie kiwereweke usiku bila kujua. Tunaelewana? Kwanza hawa viongozi wetu wachanga, mutachanganywa, mutajipata mliingia kabe ikine usiku bila kujua. Tukae nyuma ya rais wetu, tukae nyuma ya deputy president. Na tuwasi yao viongozi wawili. Openly we will tell them, the two leaders. And we have nothing but utmost respect for them. We as young leaders, we look up to them for mentorship. We look up to them for leadership. We look up to them to show us the way. And would like to ask them, it is the wrong time to fight one leader against another. It is the wrong time to incite leaders against wananchi. We want to be together as a country so that we can deliver what we promise these people. Mimi singetaka kuzidisha hapo. Mudhoniwa tukushukuru kwa sababu tukikaa tunakuona Nyeri. Kama ni wakati ya zamani tungekuongezea, lakini kana yule tulikupatia. Governor wetu asante. Vile umeendelea kuongoza hii kaunti yetu ili ipate maendeleo. Na viongozi wetu, woman rep wetu Mukami, asante kwa uongozi wako. These wananchi, they want roads, they want water, they want electricity. Those are the things that matter to them. Na wakati huu kitoela yetu imeiva,
tusikubali watu watoke na takataka, waweke kwa kitoero yetu, tushanganyishane. Mungu awabariki, asanteni.